Aya, kuja Julie. Julie, kuja. Kuja. Mtu ujapanisha. Kwanza kuja nikuambie tena. Kuja nikuambie haya. Sasa, sikia. Kuja hapa nikuambie. Kuja simame hapa. Sasa, nataka Julie, wewe ujifiche. Wapi? Hapo. Sawa? Bale hivi. Ujifiche wapi? Hapa. Mimi na Emma tukutafute. Lakini usionge. Sawa mam? Usifanya nini? Hata mimi na Emma tukikuita. Juni uko wapi? Juni uko wapi? Usionge, unyamaze, uanze kucheka. Uanze kucheka. Unasikia nikuweza, Juni uko wapi? Juni uko wapi? Wewe ucheke. Ucheke. Tukienda kukutafuta nje, ndio utatokea. Utokee wapi? Hapa. Sawa, nimekwambia jiko. Niambie nimekwambia. Wewe unafanya nini? Haya niambie nimekwambia je. Nikwambia aje? Mimi nikifika wewe mimi na ika atenda nje. Na wewe ukue wapi? Ujifiche hapo. Sawa. Lenge. Usionge, ujifiche. Unyamaze. Unyamaze. Emma kikuita Julie, usionge, unyamaze ucheke. Usionge. Sawa. Wewe unyona jifanye nikikuita. Mimi jana utajificha hapa. Tukikutafuta nikikuita unyamaze. Sawa. Sawa Julie, usionge, haya jifiche hapo. Alafu mimi na Emma tutakutafuta. Sawa, na usionge. Haya. Ingia hapo ndani. Umeshajificha? Hapo? Inaonekana. Umeshajificha? Haya. Hapo chini. Haya, uko wapi? Hebu tokea nikuone. Tokea kidogo nikuone. Haya, uko hapo? Haya, fanya hivi. Haya, rudi ndani. Na usiitike, sawa? Nitike chicha. Unyamaze. Mimi na Emma tukuje tukutafute. Julie, Julie, wewe unyama? Si umejificha? Mami, faida iko hapa. Nini? Faida. Hakuna spider. Hakuna spider. Hakuna kitu, hapo ni pazuri. Hakuna dudu. Hayarudi huko ndani. Kuna dudu. Hakuna spider. Sawa? Haya, ingisha tumigu ndani. Wacha kuogopa hapo ndani. Uko hapo ndani? Sasa unaogopa nini? Si ujifiche. Haya. Nakwambia Emma nimechoka. Umepika nini Emma? Nimepika mchele na mbosho. Tabuletea maji ya kukunywa aki. Na Julia ameenda wapi Emma? Julie! Si nimekwambia usitande, wewe unyamaze. Julie, wewe usitande, acha kuharibu game. Ati Julia kwambie ma. Nilimwacha huko nikaenda kitchen kupika. Zai usiku. Yes, Julie! Julie! Gai, hebu tutafute Julie kwenye yako. Julie yako wapi? Julie! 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 Emma! Julie! Emma, Julie amepotea, ulikuwa unafanya nini? Emma! Julie yako wapi? Sasa huyu. Okay, nje. Mimi sasa naje mkoja toka nje. Kuja usikie. Kuja mam. Si tumekuambia wewe usitoke. Wewe unatokea tukikuita unatoka. Piga tano. Piga tano. Sasa kama mtu kanarudi. Sasa hii saa zile umekasirika ndio unacheza game vizuri.
Umechomo. Mm-hmm. Tena na unaitika. Wewe hatutaki uitike na usitoke hapo. Usije ubaki. Haya rudi ndani. Tutafute tufungue mlango usitoke. Eh. Hey. Usiongee unyamaze. Ma. Eh? Ah. Au usiseme unacheka tu. Sawa. Ucheke. Ucheke. Na usiniike. Julie ni ya mwisho. Mimi sichezi na wewe tena kama utafanya vile nimekuambia. Emma, mm-hmm. Julie yako wapi? Julie yuko city. Ayuko na hapa? Nilimwacha hapo nikienda kwa kitchen. Uko umefunga mlango? Eh. Mama ingia bedroom yako. Hebu tumwangalie. Julie! Julie! Hey, Julie amepotea. Julie! Julie uko wapi? Julie. Mama amejificha huku. Julie anaweza kuwa amejificha. Julie, na Julie hizi toka nje usiku ni muoga. Na uko wapi Emma? Unaona sasa ujue kwenye mtoto wako. Yeye anajua hizi toka nje ni muoga sana. Na uko wapi? Hebu twende tumwangalie huko nje. Julie! Julie! Cha tumwache. Cha sisi tuende. Tumwache. Kae huko umwe na spider.